Familia za mashujaa wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia zinataka serikali ya Uingereza kuwapa fidia. Baadhi ya mashujaa walioshiriki vita hivyo walizawadiwa medali na mfalme wa Uingereza Charles III katika makaburi ya Kariakor. Seto Lale alikuwepo hapa taarifa yake. Mfalme wa Uingereza Charles III aliendeleza ziara yake humu jijini Nairobi kwa kuzuru makaburi ya Kariakor, ambapo mashujaa walioshiriki vita vya kwanza na vya pili vya dunia walizikwa. Mashujaa wa kongwe Michael Dare na John Achada wakiwa miongoni mwa manusura ambao walihudhuria hafla rasmi ya kuwaenzi wenzao walioaga dunia. Mfalme Charles akiwazawadi mashujaa wa kongwe Michael Dare, John Achada na wenzao. Mashujaa hao wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia wakisimulia bayana jinsi vita hivyo vilivyokuwa na changamoto nyingi. I was a PJI parachute jumping instructor. Yeah. I dispatched the troops to go out, then I follow them, we go for a mission and do the things we want. We search for the enemy. When we get them, we clear them or we capture them. So that was our work, to defend the country. Mashujaa hao wanataka serikali ya Uingereza kuwalipa fidia. Wanakaa katika hali ya umaskini. Wawape fidia. Watupatie fidia nasi pia. Hiyo ndio ombi letu. Na Waafrika ambao baada ya vita vikuu vya dunia vya kwanza hawakupewa ile heshima ya kumbukumbu, sisi kama shirika tumetoa ile apology yetu kwa familia zao na pia kwa communities ambazo zilitoka walitoka. Mfalme Charles III na Malkia Camilla wakiweka shada la maua kwenye makaburi ya mashujaa wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia kama ishara ya heshima kwa wenzao. Malkia Camilla akichukua fursa hiyo kutangamana na wakazi wa Kariakor na ziwani. Babangu mwenyewe alikuwa kwa Second World War. Ingawa hakuzikwa hapa, lakini kuna mzee Mnyao ambaye alizikwa hapa. Na alikuwa mkaaji wa ziwani. Leo nimehisi kufurahi kwa sababu angalau kwa mara ya kwanza tumepatiwa nafasi ya kuweza kujumuika na Malkia na mfalme wa nini Uingereza. Shughuli leo ilikuwa ya muhimu mno, hasa kwa wale walioshiriki vita, lakini familia zao zinataka serikali kufanya hima ili kuwezesha kuboresha maisha yao. Seth Olale, runinga ya Citizen, Kariakor.